Anime Furai Sana Kufika Nandi County. Nimara Yangu Apili Kufika Nandi. Mare ya kwanza nilikuwa kiasi. Lakini leo nimelewa kabisa. Asante sana kukua marafiki zetu. Mi sina marafiki wengi kwa sababu naongea kama kifaru. Wakenya tufanya kazi pamoja. Naomba vijana tupiga kura kwa amani. Baba yangu hajaandika hizi manenos, lakini nitaendelea. Konokono ilinifundisha kuongea. Konokono. Nikaanza nikiwa mtoto. Bado sijajua kuongea sana. Kila mahali ambaye naenda, baba yangu anaandika maneno alafu na mina zisoma. Hapana, mimi sio nyangumi. Mimi sio mbuta. Mimi sio mbuzi. Nasomanga tu kama mjinga. Asanteni sana, Mungu awabariki.